Homage ndoga abe. Ndoga abe. Ni mpali zose ziwiri kuti chikuchitika ndichani kweni kweni munsusu kuti anthu awiriwa. Eh, pake muti nankankani sombe tukufazi zokuza akazi makuti makuti ndizoona. Ndeso usachoke yaye. Stay tuned. Hey, Malawi wa yaga mudu, ba Facebook ndeva futa. Ukadu dele, toast. Ndikuamba, kuti toast is chanchani zao, zimenezo. Ukadu dele, wakisegei, alipakosi, ndikuamba na yesu kukirana. Eh? Kunothi iso kwa futa, wambiri kunzuzu kwa yagiradu mudu, Wakisa James and Homage. Homage, kwa futiradu mene kukuli mudu. Nde, ndifuna ndi mbile phone Homage, nifiso chukuchiri kandijani mene kukuli. Kwa maso ndia mkulandu Wakisa James, nifu mpali zose ziwiri, kuti chukuchitika ndijani kweni kweni mwususu, kuti antu awiriwa, eh, pake mudu. Nankankani sombe tukumfazi zokuza akazi, makuti makuti ndizoona, ndeso, usachoke yae, stay tuned. Thank you, sir. Hello, yes, Wakisa James. Zabu na mwini nuhu? Zabu na seka ya wewe. Haa, popoto. Nzuzi ulibaji masana? Ii, baji. Haa, wano leo siti kaya ya. Omu leo siti? Yee, ya leo chaku. Size ya po, size ya po. Oh, maybe that's why Homage wambo na lodi he's a North King now, because King wa chukako. Wadani, ya masuga soko. Kwa, pa Facebook kutu pafuta na mwini. Pa Facebook bali ma series ama post bavele kuona mbali zose zose ndio maana bodi chikuchitika ndijani kunzuzu ku ah ame ndoga ba home ndoga ndoga ba akoma mwana tisana tisana afike kumene kuti fa umoti pasaka brief background jabe of course mafans amaziwa komabe pangono jabe Wakisa James ni ndani. Wakisa James is a singer, songwriter, straight from Kukaya, Yagage. Yagage? Yeah, you're a singer. Alright, so far, ulini maba mwangari Wakisa James? I dropped one EP, Kalegare, but baba I've been just dropping my singles okao. I've been dropping my singles, Zambini, Wambini. Alright. Yeah, and Okay, ndee, tibwele kukani hati umweta kuimbira lero, masana ano, tiimfe ute sujiri kabanchi. Tangona Vasile is ama post. Wakisa this, Homage that. Chukuchiri kandijani kweni kweni. Basi, mwadzo wa vina wakimuona ngada chunda nzago, vina saa nzago. Basi, demo yoro. That's how life goes, man. Tamasu gani? Chukuchiri kandijani kutu sasa tu Homage since ako. Because if you always, dimadidi kawana Wakisa James, dima sasa tu Homage hapa suda alipadari, ala rao ndi mpumpu. Ndi tika wana Homage ni mazazo ndi Wakisa James suda alipadari, alija mpumpu. So Wakisa James? Yeah, my guy. Yeah, umari ukutuza suda, antreno umana ngati ndanzako wa sala zinsako, utanda za jani wane? Hey, basi, mwaziwa ni G, anali G, basi G, uri maringa po, yanjani. So, sala na mkuna se. Actually, happened, kuzi zose zijidige, because of this, Zanga, G, but G, somebody go down. They're looking for one guy. They're doing a project, impacted and traditional music. So, been telling them, Jantani, not knowing Kudi Zanga went behind my back, secured the deal. When I told him, Kudi Nenga, not around, Jantani, also, kidding at me as well. Ndifuna ndi mimbire phone Homage nifuso chikuchitika ndijani kumeneko.
Peter in details, you went up with Peter. Fun, we now go to Pasaka Field Bangona with the homage in Dani. Alright. Hip hop artist. Yeah, okay, since it was the music, we number it. Music. Music, number. Okay, you go for with the background music. Babopo. Oh, 2010. Yeah. Wow, all right. So, homage. Yeah. Ndi Wakisa James, mnazi wana liti. Ndi Wakisa James, tinazi wana, that was 2018, not 14. 2013, hello, or 2014, Wambia. Yeah. Yeah, that's when tinazi wana. Ubale wanu ndi Wakisa James, ndi wotani, because always it can for to go tell somebody to go on a Wakisa James. It must also be good homage. Ali Badali Ali Japon Polo is Ubala. I don't know that in Wakisa James. Ubala to Wakisa James. All right, they but Facebook would be a tawana masile za maposti homage this Wakisa that easy tifuwa lizi wa chukuchiti kandijani. Okay, kuma ziwa andu suma lisho kusimu hana zina lagi aha banali jiru inage ukwati ndi chore ndiwe achi ana dibanga ofa aha mbila na mpanga gaya blochi Wakisa. Nkani ndizandalama osakala zomwe tikumvazi ya chifuwa nkani zomwe tikumfeka ndisoti mozi wa inuyo walanda kazi wansaki ndesitu zoro wala lindwa kazi ni nani ndi iweo kapena iweo walanda kazi wa Wakisa James. Oh, dear, dear vision, yeah. So, Komaso, the Mavazo, the Minofun Orlando, North King is Gwenda Maj. Who is the North King? Why were you a Maona? Who is the North King? Oh, homage land north. Wakisa James is the North King. All right, I've been saying so. The Mavazo is a club manager, Wakisa James. Kavena, the manager, Wakisa James. Can you own it? Oh, not Calab. But no contract did not. Not a good time, such it, but on their voice, Malanga, Omavanova, no, Ali, Omavanga, so focused, so like it's enough. Ah, all right. All right, the Togosa 1B, one corner of homage, Masana, no? Oh, my one, I say. Come on, Mina, Sabina, my fans, I'm because it's Sudan, Jagaji. Eh. Hey.
crazy in the level in a tree homage so I'm going to go. All right. Tanyadira wambi kwa mkwa nawe masana na homage. Kaya nsikulo bambani. Kani sake tu ndisimene sosotu, mene mwamferamo. Feramo nitu kunzusu kwa yaka. Kani sake ndisandalama, sisa agasi sumwe magamba zichi. Antapa numa gunda mabuse hatu. Hei alantana nkazi, kani ya uli ndisandalama. Nisomweza bangisa kutiaka, muna wira mene wa alanebu. So, ifedi ngofuna nyimbo sabi ino. Osewa tima agonda, osewa ni maartist hatu, osewa ni maartist. Soma wanga promote, tumbuka kacha.